Amka. Amka, amka baraki nimechoka. Amka fikta nimechoka. Sasa lazima mkae hapo mwezi tafuta mahali pangu. Mimi nimesema uamke nimechoka nimetoka kasi. Ni nini wewe? Mwenye nguvu mpisha, mwenye nguvu mpisha. Bana ulikuwa alikuwa upise mwenye ana nguvu. Kaa hapo basi. Ah, unaenda wapi? Kucha, kucha. Nataka umeume hapo masaji kidogo. Ai. Unda kama umetoka choko. Ah, nimechoka wewe. Kwani una nini? Kwani unafikiri ni ng'ombe unalisa hapo unanifinya na nguvu hivyo? Hebu toka hapo kucho ni masati mimi. Kucho umeume mguu. Toa viatu hapo. Mwezi chata kitoa viatu. Pepi toa viatu. Ai, nimechoka. Siku msima nimesinda nimekiongea na watu mdomo iko karibu kwenda mbombo. Sinanuka. Na kwani nilikuwa inukia ukule. Acha cha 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 cha. Umeume umeume. Ai, umeume. Ai, fanya fanya, lakini huo juu romance ni. Unaenda wapi saa hii saa ngapi? Unaanza kuenda na huko. Nini nakusumbua wewe? Sasa si mimi lazima nina kumasaji tu vizuri sasa. Sasa saa hii saa ngapi unaingia na huko unaenda wapi? Masaji mguu sitakwambia masaji huko kwingine. Si huko pia ni unasikia. Ah, hapana, huko saa hii mchana bado. Ai, na ulikuja saa ngapi mwanamume? Ulikuja saa ngapi? Nimerudi nini? Leo kama kawaida hapo kwa hiyo electronic yenye ulinifungulia hakukuwa na nini, hakukuwa na kasi sana, hakuna kitu nimeuza, nikarudi hapa saa 8. Saa 8? Mimi nilitoa roni yangu nikakufungulia electronics. Unakucha wiki mzima hakuna tasimu nimeleta hapa. Lakini wasichana vile unaangaisha hapa, wasichana wa kasi vile unaangaisha kwa broti. Hiyo nao unachua. Lakini kuuza uchui. Sweet, ningekaa kwa tuka kama wanta wanunui matimfi zikampo, nini, fringe zikampo, dispenser zikampo, hakuna kitu wanu wananui hata masini. Kwani you cannot use your brain, just use your brain for once in a while hatu wanu tafte customer huko nje. Kasi ni kuangaisa kwa sichana kwa kasi, kuangaisa kwa mama mahouse kwa ifu yapa. Mimi nimeenda huko kasi nafanya na tuwa kasi na chukua roni kukufungulia electronic. Ile kitu nilifungulia wax papo nafanya na yo kasi. Kutoa simu yako nikuona sasa kitu hapa. Mimi hata sielewi wanaume wengine kasi yao ni gani hapa. Yaani biashara un take time kupinga. Take time. Mimi mwezi nataka niuza tu TV moja. Kwa hivyo roni tangoacha ni take, nitaambia roni take time. Nitaambia roni take time, I take time myself to pay. Acha niamke makoti. Unaamka nini kaa hapa chini kuona sasa watu subscribe mfanye. Unaona ile WhatsApp nilifungulia hapa. Hapa. Saizi wamefungua kitu mpya. Unaona hapa? Ukienda hapa kwa upgrade, unaona hata ucha upgrade. Unaona ukiupgrade hapa? Kuna kitu inaitwa sokoni sale. Unaona? Ndio hiyo acha. Basi nimeupgrade. Unaona sokoni sale ndio hiyo? Sokoni sale. Hii sokoni sale. Hiyo duka yenye mimi nilifungua na pesa yangu ya roni. Tunachua. Yeah. Utaingiza hiyo duka hapa. Hapa kwa electronics. Unaona? Inauma. Nimesema ukae hapa chini malize. Hapa uweke electronics shop yako hapa. Uone kama utapata customer. Unaona vile watu wanaadvertise electronics. Angalia kuna masamba. Unaona Mwangi electronics. Hiyo. Mwangi stationery. Yes. Oh, kwa hivyo kwa hii sokoni sale mtu anaadvertise hapo vitu zake. Unaadvertise kila kitu kama hiyo electronic, vile tunauza TV, tunauza ma water dispenser, tunauza ma fridge, unaweka sote hapo. Unaona hata mtu wa property. Unaona? Serious. So watu wote wenye wame-download hii app ya WaxPap wataona hizo hizo. Wale wame-download sahihi ataona. Customer watazitafuta hapo. Lakini wale wa zamani inabidi wa upgrade kama wewe. Upgrade alafu unaona hizo fix zote. So customer ki-download anaona paka hii sote. Unaona hapa kuna masamba sinauso? Eh, naona hapa properties, houses, plots for sale, watu wame-advertise hapo. Good, good. Naona unasika fitu haraka. Unaona manyumba? Unaona electronics? Sasa duka. Unaona hata mtu ame-advertise kukusake hapa fitu za shamba. Kila kitu sokoni sale ni mpya imeletwa hapa. Weka hiyo duka hapo uone kama hatutauza. Usiona ni advertise fitu zangu hapo. Kitu yote mwenye mtu akona akitaka ku-advertise kwa hii sokoni sale. Kila kitu ambayo unataka kuuza kwa advertise hapa. Badala ya ku-advertise vile unachoa kufanyia wasichana WaxPap hapa kwa proti, WaxPap utaweka hapa. Hapa ndio tutapata sales hapa. Roni yangu sasa nimalize. Sitatoa tena pesa ya msahara niweke kwa roni ya tuchou yako. Mwenye ana download saa hii already iko hapo. Already iko. Wale kwa samani ndio nawatapa. Una upgrade ndio uone hiyo sokoni sale. Lakini yule ana download saa hii. Sokoni sale iko. Hapa sasa sokoni sale ndio mtu anafanya nini? Anapata kila kitu. Msae wangu. Aya, sasa nitaweka hapo, acha niweka hapo vitu zenye nauza. Weka saa hii.
ndio watu waanze kazi ni kuhangaisha wasichana kwa prosa kazi hapa na sijui nini. Lakini nimekuoshea mpara kila kitu. Sasa kazi itakuwa kunyoshea mpara badala uniambie seli ya leo ni 10,000. Unaniambia umenyoshea mpara, umenyoshea mpara, sasa nifanye party day ama nifanye nini? Nimekucha mapema lakini nimekuoshea. Mapema unakuchia nani? Mwanaume mgani anakucha sana ni kuoshea mwanamke mpara? Nimekuoshea mpara. Ah, wewe kwenda huko mpara nini unaniambia hapa? Badala uniambie seli pepe leo ni 13,000, 10,000 ya kuoshea mpara. Asante sana. Acha nitatafutaisi sokoni seli, si ndio? Para kaiso viatu huko. Usiende kwa nyumba. Ngoja nikijaribu kuwa romantic. Romance unachua romance gani wewe? Asante lakini. Acha saa nyingine unakuanga na kitu ngumu siku. Sikuendelee chumba chako.